unapofikiria kuhusu umoja wa mataifa tunafikiria kuhusu jambo hilo kikundi cha kisiasa ambacho kinaleta mataifa pamoja na inaonekana kuwa jambo zuri na swali ni kwamba je hayo ndiyo yanayohusu jambo hilo je unakumbuka kwamba katika mnara wa babeli mungu alitenganisha mataifa na unapotazama ku... makao makuu ya umoja wa mataifa pale new york ni jengo kubwa mno ni kubwa United... na umoja wa mataifa ulizinduliwa na franklin roservelt na ilitumiwa katika tamko la umoja wa mataifa katika mwaka wa 1942 baada ya vita vya pili vya dunia na mataifa 26 sita yaliwakilishwa na walikubali kuja pamoja kupigana dhidi ya kikundi kile cha nguvu inaitwa kikundi cha nguvu siku hizi kuna kikundi kingine ambacho wanapigana nacho ambayo inaitwa muungano wa uovu mnakumbuka mtangulizi wa umoja wa mataifa ilikuwa muungano wa mataifa kilichoundwa kwa mazingira yaliyofanana yaani baada ya vita vya kwanza vya dunia na kuanzishwa chini ya makubaliano ya vasil kukuza umoja wa kimataifa na kuleta amani na usalama inatoka moja kwa moja kutaka kutoa tovuti ya un kwa hivyo hamna kitu ya kushangaa kuhusu hili ni historia zaidi ya hiyo katika mwaka wa kenda tano wawakilishi wa mataifa hamsini walikutana pale san francisco katika mkutano wa umoja wa mataifa na hivyo basi wakaandika mkataba na wanachama wale walikubaliana kuhusu mapendekezo ambayo wawakilishi wa china usoviet na moja wa marekani katika mwaka huo wa kenda4 na kutiwa mkono katika juni kend45 na inchi poland haikuwakilishwa na ikawa miongoni wa na moja zilizoanzisha kwa hivyo ikaanzishwa katika mwaka huo wa5tb kenda wakati mkataba huu uliporidhiwa na wachina ufaransa usovieti marekani na uingereza na nchi nyingi sana kubali na oktoba t wana wanasherekea kuanzishwa kwa umoja wa mataifa hebu tuangalie mkataba huu wa umoja wa mataifa ni jambo muhimu kuangalia arthur Balfour unamkumbuka huyu alikuwa ni mwanachama wa kikundi kile cha unakumbuka Hot una huyu ni profesa aliyesaidia kuleta nakala za kigiriki ambazo zilihamisha msisitizo wa biblia na kutoa sifa za kristo na nguvu zake na ukuu wake kutoka katika neno la mungu na awa waapostol walikuwa ni kikundi cha siri ambacho kilifanya kazi kwa wakati huo na hot alikuwa mwanachama na arthub alikuwa pia alikuwa mkubwa sana na alikuwa mwanachama wa kikundi kile cha mapepo na baadaye akawa waziri mkuu wa uingereza na akawa mshawishi mkubwa katika muungano huo kwa hivyo alikuwa ni alikuwa mkubwa sana katika kuandika chata ya umoja wa mataifa na baadaye ikawa ndio msingi wa umoja wa mataifa hakuongoza tu kikundi hiki cha mapepo ambayo ilikuwa inazungumza na mapepo alianzisha kikundi kinaitwa synthetic society ambaye lengo lako lilikuwa ni kuleta dini moja ya kimataifa ni jambo la kuweza kuelewa na alimwalika frederick mayers kujiunga na wakaanza utangulizi wa dini zote na ikawa ndio fundisho ambayo roho hizi wangezungumza nao na hivyo basi ukiwa wewe ni mwanachama wa vikundi hivyo hivyo basi inakuwa ndio mambo unayofanya kwa hivyo yakajengwa pale kulikuwa ni kuleta dini zote pamoja hebu tuangalie watu katika historia wa umoja wa mataifa alga his alikuwa ni katibu msaidizi katika umoja wa mataifa aprili 16 kenda45 gazeti ya time ilimuita idara ya kimataifa mtu aliye mashuhuru ni hiss na joe h johnson waliokuwa ni makatibu wa mabildbag na basi tuna hizi vikundi vya siri vinaingia na baadaye waliandika mkataba huu wa moja mataifa kwa hivyo watu wa Freemason ndio waliandika mkataba huu tunajua walichokiamini na tumeweza kujifunza na ningependa tuweze kurejelea fundisho hilo ikichukua namna ya katiba ya urusi na manifesto ya kikomunisti kwa hivyo katiba ya ussr inafanana na ile katiba ya umoja wa mataifa ikiwa haujui hilo na kuna nukuu nyingi kuhusu hili kuna nukuu tu haya nitakuwa nasoma tu kwa hivyo usinikasirikie mimi ukitaka kukasirika lakini wakasirikia waliosema mambo haya sina uhusiano si wowote wowote kumbuka kwamba katika hotuba zilizopita nani waliowajibika kuleta mataifa yote kwa pamoja kwa namna ya umoja na nyuma ya pazia kuna kikundi fulani ambayo inaleta dini zote pamoja lakini haikwa lengo kuu ama kitengo cha umma ilikuwa ni kitengo cha siri winston churchill alikuwa yeye aliyewajibika bila shaka baada ya vita kuleta shiriki hili kuanzisha mfumo wa nguvu duniani ambayo ni lengo lake yafaa tujitahidi kufikia charles de gl alikuwa mtu mashuhuri sana mataifa lazima yaunganishwe ama yaangamie kwa hivyo watu wakubwa waliohusishwa katika falsafa hii kuna huyu bwana ambaye sijui jina lake hili linaitwa tigli alikuwa ni katibu wa kwanza wa umoja wa mataifa na alikuwa mwanachama wa chama hicho cha social democratic Labor party ambaye ilikuwa ilichipua kutoka katika chama cha kikomunisti na baadaye kukaja na huyu jamaa anaitwa Doug hamasgl alikuwa ni katibu wa pili alikuwa kutoka Swedish, na alitoka katika chama ya kisosialisti na alisukuma sera za kikomunisti baadayeat alikuwa watatu kwa hivu, falsafa za mwanzo zilivyofanywa ningependa uweze kujua kwamba hii sio njia ya kuenda kinyume na ukapitolisti kwa sababu umoja wa marekani um um walitia saini katika mkataba huo kwanini basi marekani iweze kusaini kitu ambayo ilikuwa nna kinyume na falsafa yao lakini unapokumbuka ile kanuni ya kihegeli ambapo kuna mitazamo miwili tofauti ambazo zinatupa duniani lakini hakuna nzuri kati ya hizo mbili kitu ambacho unataka ni kuchanganyikana kwa hivyo unachokiona ni utaona usoshalisti katika hawa makatibu wakubwa wa, wa umoja wa mataifa jicha kwamba walikuwa na umaxi ama ukapitalisti katika wakati huo aukuwa na tofauti njia ni kuleta mkubali, makubaliano ambaye ilikuwa ni serikali walioitaka kutoka katika machafuko haya unapata kile unachohitaji Youthant alikuwa bila shaka katibu wa hapo mwanzo alisema muungano wa mashirikisho duniani inashikilia mbele yetu umoja wa wanadamu wanaoishi kwa amani chini ya mfumo wa kimataifa roho ya programu yao dunia chini ya sheria ni kweli na yawezekana hiyo ni kukumbusha jinsi ambavyo tumesema hapo awali na bila shaka nyuma ya mambo haya yote kuna upapa kuna upapa jinsi ambavyo utaanzwa katika mambo yetu yote upapa umehusishwa sana hapo wa sita akiwa pamoja na katibu yuthant na huyu bwana alikuwa mask, maxi hebu tuseme hivyo wazi alisukuma ajenda za kimaxi lakini ikiwa alikuwa ni mwandani mkubwa hivyo basi hakuwa na ajenda hiyo yoyote ilikuwa tu kwa mwonekano tu jinsi hegel alivyosema kwa hivyo haishangazi kwa hivyo tuna wanasalimiana na katibu mwingine aliyeitwa aliyeitwatt right huyu alikuwa na ajenda gani na mtazamo wake wa kisiasa ulikuwa upi nani anajua nani anataka kujaribu ilikuwa ni wazi na kulikuwa na kilio kikubwa baadaye alikuwa mnazi hii ndio alikuwa mnazi utaangalia kwamba kanuni hii ya kihegeli nakuja hapa unaona umaxi ambaye ni kinyume na unaangalia unazi ambaye ni upande ule mwingine pale katikati baadaye makubaliano kwa hivyo haijalishi wanatumia falsafa gani lakini mwisho ndio wanaotaka papa paulo wa sita ndio kwanza kuleta msalaba hu uliokunjwa hebu tusome kuhusu mambo haya alisema aliandika barua kipapa akiomba mataifa ya salimu uhuru wao ili kuunda serikali ya kimataifa kwa hivyo papa mwenyewe alikuwa nyuma ya mambo haya na akaita kuwe na serikali kama hii je msalaba huu uliovunjwa papa paulo 6 alianza kutumia ishara ovu iliyotumiwa na wamashishtani kwa karna ya sita iliamshwa kwa wakati wa vatikani ya pili ilikuwa msalaba uliokunjwa ama kuvunjwa ambayo sanamu ya yesu iliyodhofika ilikuwepo ambayo waganga weusi au wachawi wa zama za kati walitumia kuwakilisha neno la biblia mpinga kristo licha ya licha kujua hayo paulo wa sita na waliomfuata yohana paulo wawili walibeba chombo hiki na kuinua mbele ya makutano wasiokuwa na uelewa kwamba ilimwakilisha mpinga kristo kwa hivyo hiyo ni nukuu ambayo ni ya wazi kuhusu msalaba huu uliovunjika kwa hivyo hawa ni watu ambao wanasukuma umoja wa mataifa na papa aliitisha tuwe na namna hiyo mfumo huo na hawa makatibu anairudia kwa sehemu zote katika siasa ili ionekane kwamba ni bora ili wote wakubaliane na je sehemu ya kiroho kuna shirika la kiimani inayoitwa hekalu la uelewa na ina gazeti inayoitwa na lazima tuangalie ina ukuu gani ina mamlaka gani kwa sababu kuna mashirika mengine madogo madogo je inaweza kuwa tu ni shirika lolote dogo tu je hawa ni watu gani walioanzisha hekalu la uelewa na wakiwa na gazeti hili na shirika ambayo ina uhusiana na umoja wa mataifa ni vizuri kuangalia waanzilishi ilianzilishwa na julius hostel katika mwaka wa 9 lengo kuu la hekalu hili ni kuunda umoja wa mataifa wa imani zote kazi yake ni kukuza uelewano baina ya dini kwa msingi wa umoja ya familia ya kibinadamu jambo In, zuri ina wanachama walio na ushawishi mkubwa duniani kama vile katibu mkuu u na kuna huyo alikuwa mkubwa alikuwa mkubwa sana kuna kunaelena jina la kushangaza thomas mitton jawar neru sadat krishnan na watu wengine katika new york kwa hivyo hao ni watu wakubwa na sio tu watu wadogo tu shirika dogo tu ambayo linafanya kazi sehemu fulani ili ni shirika moja kubwa na maarufu na je walifanya kazi kutoka wapi makao yao makuu yalikuwa katika kanisa ya mtakatifu yohana jambo hili linachosha sasa kila kitu tu ilianza kufanya kazi india uingereza afrika amerika ya kusini asia ni shirika la kimataifa kuleta dini zote pamoja hebu tuangalie kuhusu kanisa hili ika, kanisa hilo la mtakatifu yohana na inapatikana katika amsterdam njia ya amsterdam pale broadway na ni kanisa kubwa duniani inashangaza Ka kanisa hili la mtakatifu yoana pale new york ni mama ya makanisa ya iexl pale new york kumbuka hapa ndipo alikuwa na kristo mke na hapa ndipo alikuwa na mambo ya ku wa kubali maskofu mashoga na mambo mengi sana ya kutisha lakini kuna historia hapa kuna jim garrison aliyekuwa baba ama rais wa gorbachev wakfu yake iliyoanzishwa na gorbachev pale new york anasema kutakuwa na serikali ya kimataifa haiwezi kupingika kutakuwa na machafuko kushurutishwa na makubaliano hayo yote ni hatua ya kufikia kuzaliwa kwa ustaarabu wa kimataifa kwa hivyo hiyo ndio ajenda yao hiyo ndio aliokuwa na philip jesop alikuwa mwanachama wa cfr na koti ya kimataifa na kubali kwamba uhuru wa kimataifa ni chanzo cha uovu wote kwa hivyo mataifa lazima yaache uhuru wake na inaonekana wanafanya hivyo manifesto yao ya kibinadamu inasema tunashutumu mgawanyo wa wanadamu kwa misingi ya utaifa tumefika wakati katika historia ambapo lazima tuvuke vizuizi vya uhuru wa kitaifa na kujenga jamii la kimataifa hiyo ni manifesto ya kibinadamu moja na mbili haya ni nyaraka rasmi na huyu ni mtu anayeshangaza anaitwa robert miller ambaye alikuwa ni katibu mwandamizi wa umoja wa mataifa lakini siku hizi yei anaendekeza mambo ya kiroho katika umoja wa mataifa anaitwa nabii watumaini wa umoja wa mataifa aliandika lazima tufikie haraka serikali moja ya kimataifa dini moja chini ya kiongozi moja wa kimataifa jambo la kushangaza kwa hivyo hawa ni watu wakubwa sana na falsafa huwa anapenda sana kujua falsafa na nani yako nyuma yake baadaye tutachukua yale majina ya zamani tena tena na tena tena katika ile aquir ile uongo marin faguson mwana kizazi kipya aliyekuwa na ushawishi mkubwa tuna tirehard de shardin unakumbuka alikuwa nani alikuwa jesuiti unaona tena ukatholiki unaingia ndani wa jesuit, na ndio wasukumaji wakubwa wa umoja wa mataifa huyu robert ml anasemaje anaandika tedeshadin alitazama umoja wa mataifa kama taasisi endelevu inayoshikilia falsafa yake sasa huyu ni katibu mkuu mwandamizi anayesema mambo haya anayesema kwamba umoja wa mataifa inashikilia falsafa ya ytadhdta deshadin the... de alisema nimi nimeweza kuambia falsafa zake tyd the... aliandika umbo lake lote bado halijajulikana mwanadamu ataamshwa kesho kwa dunia ya pan dunia ya pan nini alisema tena di alikuwa mshawishi mkubwa na mshirika wa, wa, wa aliyeanza kufikiria kuhusu mataifa ambaye iliathiri mataifa mengi na watu wengi duniani robert alisema nimeshawishika sana na t kwa hivyo katibu mwandamizi wa umoja wa mataifa ambaye sasa ndiye anaongoza sehemu ya kiroho ya umoja wa mataifa na elimu yake alishawishiwa na tera deshadin na mla anaandika katika kitabu yake hicho anasema wafuasi wote wa telhard watagundua katika hali yao ya kiroho isiyo na mipaka kusisiti ni hatua nyingine ya mageuzi yetu kwa hivyo itakuwa ni namna ya kiroho ambayo inaonekana kama ni ya kisiasa kuliko kiroho kwa hivyo tumeangalia katika hotuba kwamba alikuwa mjesuit alikuwa mwevoluthoni na alikuwa na mambo ya kiio na alikuwa mwendekezaji wa kizazi kipya huu ni bwana mkubwa sana alikuwa na kazi nyingi alikuwa na ndoto ya ubinadamu kujiunga na uungu na kila kugundua ubinadamu wake katika pointi ya omega imani hii ilishawishi viongozi wa kizazi kipya shardin ni mmoja wa waandishi wanaonukuliwa sana na viongozi wa kichawi wa kizazi kipya tumesikia mambo hayo tulipojifunza lakini angependa kuwakumbusha kwa wanasema kwamba tunaweza kuwa mungu hivyo ndivyo alivyoonekana na hiyo inapatikana katika tovuti wajesuit na itazungumzia namna yake ya kimageuzi na dunia ya akili na roho dunia ya kimwili na dunia ya kiroho na mambo haya mengi na hapa kuna nukuu zake tunataka kuingia pale ndani hii ndiyo falsafa ya umoja wa mataifa ni sheria ya kiulimwengu kwamba katika kila kitu kulikuwa na utangulizi kabla ya chochote kulikuwepo na kitu fulani kilichobadilika kila mmoja anabadilika kufikia uungu kwa hivyo tunakuwa mungu jambo kubwa hapa ninachopendekeza ni kupunguza nafasi iliyopo kati ya upantheisti na ukristo kuleta kile tunachokiita nafsi ya ukristo wa kipantheisti au sifa ya kipantheisti ya ukristo hiyo jambo linashangaza kwa hivyo mungu yupo kati ya kila kitu mungu ajatengwa shishi ni mungu au sehemu ya mungu ikiwa utakuwa ikiwa tunaamini hivyo nitaokolewa tu ikiwa nitakuwa kitu kimoja na ulimwengu hiyo ni uthet na ni falsafa ya kibudhi naamini kwamba masihi tunayemsubiri ni kristo wa kimataifa yaani kristo wa mageuzi huyu ni de deshadin alifundisha hivyo jambo la kushangaza bila shaka siwezi kukubaliana naye hata katika sehemu ndogo katika falsafa hii haiendi sawa na biblia na ni ya kufuru kujumuika kwa dini zote kumfuata kristo wa mataifa anayowaridhia wote hivyo ndivyo tayari adeshadin alisema ukristo na mageuzi haya ni maneno yake kwa hivyo kuingiliana kwa dini ambaye inakubali watu wote na aliona umoja wa mataifa kama shirika ya falsafa hii kwa mtazamo wangu hiyo ndiyo njia pekee ya kuikomboa ulimwengu dini ya siku za baadaye itakapozaliwa wanasema kwamba kila mtu lazima aje pamoja je tutaletaje dini zote pamoja na kuweza kuzika tofauti zao unatengeneza uchungu wa kutengana machafuko yanayozidi uchungu wa kuja pamoja je unaelewa hilo hivyo ndivyo unavyofanya hiyo ni kiegeli hiyo ni ufreemason. na hivyo basi siku ya leo kuna uchungu na sehemu nyingine itakuwa ni kuungana kwa namna ya uchungu mno lazima tufanye uchaguzi na binadamu atakubali nini atakubali isio na uchungu sana ili aweze kupona kwa hivyo tuangalie hawa makatibu amba kama tuone kama walikuwa nakubaliana na falsafa hii huu ni dag anaitwa amasold alikuwa katibu wa maja mataifa katika miaka hiyo ya 53 hadi stimoj baadaye akafa kwa ajali ya ndege na alikuwa ni mwana wa nne wa waziri mkuu wa sweden katika siku za vita vya kwanza alikuwa wa kwanza je alifanya nini katika mmoja wa mataifa kitu wa kwanza alichokifanya ni kwamba alitengeneza chumba cha maombi na utaiona pale katika upande wa kushoto kuna jiwe katikati na ni muhimu kwetu tunaitazama kama dhabau iliyotupu sio kwa sababu mungu hayupo wala kwa sababu ni ya mungu asiyejulikana lakini kwa sababu ni ya mungu abudiwae na kila mtu kwa majina tofauti kwa hivyo kuna chumba hiki cha kuomba na kuna jiwe pale iliyojengwa kwa namna ya mstatili ukipenda ambaye ina maana fulani na jengo lote chumba hiki kwa namna ya ki inamaanisha nini kuna jicho la kuona pale inayowakilisha utaiangalia kwa wahiti ilikuwepo ilikuwa ni nembo ya umoja wa mataifa iliyokuwa na mti huo na mti ambayo imebadilishwa na ulimwengu njia nzuri ya kuelewa kinachowakilishwa na jisho la kuona ni kwa kutafiti namna ya chumba kile cha kutafakari cha umoja wa mataifa chumba cha kutafakari imejengwa kama piramidi bila jiwe la juu chumba huwa na nuru ndogo lakini kuna shimo ndogo katika pale linaloruhusu mwanga kuingia na kuangaza lile jiwe katika ukuta kuna nembo iliyojaa ishara za kichawi ikawa na pembe saba rangi nyeusi na nyeupe na ishara za nyoka katikati kuna lile jicho la kuona linalo watazama mamilioni ya wageni ishara ya uwepo wa kila saa hii ni nukuu kutoka kwatxa na, na chumba cha kutafakari inatazama upendo wa kaskazini mashariki mlango kuna giza jingi lakini wingi yapo nuru huongezeka hatua kwa hatua kwa hivyo inaitwa kitengo cha kitrepezoid na anton leve aliye mwanzilishi wa kanisa ya shetani anaita kanuni hii ya kichawi inayoitwa sheria ya kitrepezoid kwa hivyo kuna chumba cha kimashetani hapa ambayo imetiwa wakfu kwa mungu ambao unaweza mwita jina lolote huyu ninayemjua jina moja ana jina moja kisha cha kushangaza anaandika huyu robert mula anaandika aliyekuwa katibu mwandamizi cha mabadiliko ya kiroho ambayo umoja wa mataifa umeifanya kufikia kiwango cha kufanya eneo hili kuwa takatifu kwa mfano mwana uchumi maarufu dag masl alimpata mgu katika umoja wa mataifa na kushawishika kama mtumishi maarufu kutokana na uchawi wa zama za kati kwa hivyo hawakumpata katika biblia walimpata katika uchawi ilipokaribia mwisho mpango ulitiririkwa na maisha ya kiroho na kichawi kwa hivyo haya ni maneno ya umoja wa mataifa na wawakilishi wako wakituambia kuhusu mguso huu ulivyokuja hebu tuende nyuma kidogo tumwangalie beli na huyu ndiye aliyepokea ujumbe kutoka katika dual kool ambaye anayejulikana kama nabii wa, wa New age walianzisha kikundi kinayoichwa Goodwill. kama shirika lisilo la kiserikali ndani ya umoja wa mataifa walisema kwamba ni lengo lako ni kufanya kazi duniani na kuwatayarisha watu kwa kuonekana kwa kristo kwa hivyo umoja wa mataifa kwa maneno mengine ni shirika ambalo linawaandaa watu kuleta serikali zote pamoja hiyo tu ni kwa kiwango cha kisiasa lakini ajenda nyuma yake ni kuleta dini zote pamoja na kuandaa kwa ku, kurudi kwa kristo ni kristo yupi na sio yesu kristo lakini huyu kristo anaitwa anaitwac kwa sababu yesu kristo harudi jinsi ambavyo wanafanya jinsi ambavyo wamefundisha kristo wao anataka kuwa na ufalme hapa duniani lakini mungu anasema ufalme wangu sio wa ulimwengu huu kamwe hebu tuangalie huyu bwana aliyeitwa robert mula anaitwa daktari robert mula alikuwa mwandamizi pale alikuwa kiongozi wa university hiyo ya amani na alikuwa mkubwa katika mambo hayo anaandikaje robert mula jifungue kwa mungu kwa ulimwengu na kwa ndugu na dada na kwa utu wako wa ndani kwa ubinadamu na kwa umilele ulio ndani mwako nawe utakuwa ulimwengu utakuwa na umilele mwishowe utakuwa hakika wa mungu na mtu wa ajabu <todiculti> hiyo ndio falsafa yao anasema nini <todiculti> kwamba tunaweza kuwa mungu kwa hivyo hawa ndio wanaosukuma falsafa za umoja wa mataifa robert ml anaandika katika mitaala ya dunia hii inashangaza falsafa ya shule ya robert mll shule hii ya robert l tutajifunza hilo ni, ni programu ya elimu dunia ni kote jinsi ambavyo umoja wa mataifa utalazimisha jambo la kushangaza hebu tusome falsafa ya shule ya robert mla msingi wake unapatikana kwa mafundisho yaliyoko katika vitabu vya lcabel hey, helo ndugu wapendwa vitabu vya lcbel ziliweza kuchapishwa na kampani ya lucifer ambayo baada ya kelele nyingi ikabadilishwa kuwa lucysr shule yake imethibitishwa na umoja wa mataifa ikitoa elimu ya ushirika na amani ya kimataifa kwa hivyo hiyo ndio mambo yake kwa hivyo falsafa ni msingi wake ni umashetani yaliyoingizwa ili kuandaa watu kwa lusifa kuja kumbuka walisema nini i anasema thibitisho ya ukuaji wa hekima ya mwanadamu katika upande wa uelewa inaonekana kwa kupanga mataifa tofauti na kwa juhudi ya umoja wa mataifa kuanzisha mpango mpya duniani tangu mwanzo wa mambo haya sababu tatu za kichawi zimetawala ukuaji wa mipango hii Una, unaangalia kwa nini iliita umoja wa mataifa na mipango ya kichawi kwa sababu lecebeld anasema kwamba kuna sababu tatu za kichawi na robert mlle alisema kwamba tunafuata njia za alsebeli hakuyasema lakini alisema katika umoja wa mataifa kuna mbegu kuu la kimataifa na upatanishi kikundi cha watu wenye fikra za juu ambayo hatima ya ubinadamu upo mikononi mwao Ina ongozwa na mianga mine ya kutafakari ikigundua ni pointi nne za kutafakari kama zile za kibudhi iongozayo maswala ya kisasa hiyo ni kwa namna yake ya kimashetani anachosema ni kwamba pale ndani ya umoja wa mataifa inaongozwa na watu ambao wanaongozwa na shetani hivyo ndivyo anavyosema anasema hayo mambo hayo ni maneno yake sio yangu nasoma tu na mambo haya hayafurahishi plavaski mwanzishi wa thosofia alikuwa mwanzo kabla ya beli na thosofi ikachukuliwa nabasnt na baadaye na elise beli akazichukua na hapa ndio mambo ambayo lazima yasomwa na watoto wote kutoka katika pointi ya mwanga iliyoko ndani ya akili ya mungu hebu na mwanga uingie akilini mwa watu hebu mwanga ushuke duniani kutoka katika kituo cha upendo ndani ya moyo wa mungu hebu na upendo ushuke ndani ya mioyo ya wanadamu kristo anaporudi duniani huy Kristo sio yesu kristo katika kitovu cha mapenzi ya Mungu ijulikane hebu kusudi iongoze mapenzi madogo ya watu inachosha kusudi alijualo bwana na kulitumikia ni kiburi kutoka katika kitovu kinachoitwa aina za watu mpango wa upendo wa mwanga itafanya kazi ya kuziba kila mlango wa inapokaa uovu je mlango gani utafungwa ambapo uovu nakaa ukijua mawazo ya kimashetani wanasema mwanga ni giza na giza ni mwanga na wanasema kwamba yesu ndiyo ule mbaya tunasoma mambo haya tulipojifunza kuhusu jambo haya wataifunga hebu mwanga na upendo na nguvu irejeshe mpango wa ulimwengu Iru, irejeshe mpango upi irejeshe mpango wa nani nani aliyefanya ili iweze isirejeshe nani aliyetenga mataifa mungu alitenga mataifa na umoja wa mataifa lengo lao ni nini kuunganisha mataifa kwa hivyo wanataka kurejesha kitu ambacho wanasema ati yule movu alicheza nayo na kwa kuchanganya ndimi neno la mungu limemsumbua shetani kwa miaka elfu nne hapa kuna ni besand katika mavazi yake ya kifremasn yani umason mbadala tuliweza kujifunza jambo hili thiosofia na vitabu kama hivyo ambavyo vinafundishwa kutokufa kwa mtu tamko na dal cool. uliweza kumtia nguvu alesebel na anasema anamtaja l sebel kwamba ananijua na anaitwa aab anajua mimi ni nane na ananitambua kwa majina yangu mawili hayo yanashangaza kuna majina mawili tutagundua majina haya katika hotuba zinazofuata na tutagundua mambo haya hii ni upelelezi kisa cha upelelezi jambo la kushangaza biblia nasema hawani roho ya mashetani ifanyayo miujiza ikiwaendea hawo wafalme wa dunia na wakaao juu ya nchi kusanya katika vita vya siku ile kuu ya mwenyezi mungu ufunuo kumbuka kwamba helena petrona bravaski mwanzilishi wa harakati hii ambayo alesebeli alikuwa ni kuhani mkuu anasema kwamba Lucifer anawakilisha uzima mafikara maendeleo ustaarabu uhuru Lucifer ndiye neno joka na mwokozi shetani ndiye mungu wa ulimwengu huu na anazungumzia shetani na Lucifer kwa wakati mmoja na roho mtakatifu wakiwa pamoja kwa hivyo unapomwita napomwitaias aijalishe hata baal ama aijalishe majina hayo mawili ana majina mawili lb akachukua hatamu za kama kiongozi huyo na mme wake alikuwa ni mfrimason mkubwa na alikuwa sehemu hiyo ya frbadara alikuwa ni kuhani mkuu na nabii wa w aliyepokea ujumbe wake kutoka kwa pepo huyu aliyeitwa maandishi yake jinsi ambavyo tulivyosema ni moja wa wanawake walioandika sana kwa wakati wetu huu na lengo lake ni shida za ubinadamu kuleta ubinadamu kwa pamoja na kuwatayarisha kwa kuja kwa kristo na tumeweza kusoma najitoa na wakfu kwa huduma tena kwa yule anayekuja moja yule inamwakilisha lucifer na nitafanya chochote ili kutayarisha akili za watu na mioyo yao kwa tukio hili sina lengo lingine maishani anaandika mtibetan, yani dual cool aliagiza niweze kuweka mambo haya wazi kwamba tunapozungumzia kuhusu kristo anazungumzia kristo ambaye jina lake rasmi ni mkuu wa ngazi kristo huyo hufanyia wote kazi pasi na imani yeye sio mkristo wala mbudhi au muislamu au imani yoyote ile hamna haja y mtu yeyote kujiunga na ukristo ili ahusishwe naye matakwa yake ni upendo kwa wenzako maisha ya adabu kutambua uungu katika kila imani na watu wote na kutawala maisha yako kwa upendo mkubwa upendo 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 hati takapotiirika hiyo ndiyo fundisha siku ya leo hauruhusiwi kumwonya mtu yeyote usizungumze kuhusu dhambi wala uokovu wala kuelekeza watu kwa yesu kama mwokozi hii ni kinyume na upendo ikiwa unampenda mtu jue hautawaonya kuhusu mambo yanayotokea atakuja kwa ulimwengu ambayo ni yake anaandika Mat... sio lazima ikuwe dunia iliyoungana matokeo yataonekana kwake itaonyeshwa katika kila nchi matokeo ya roho ya kujumuishwa ningependa ufikirie kuhusu jambo hili ni muhimu sana kwamba lengo lake kubwa ni kuleta roho ya kujumuishwa na kujumuishwa itakayoendekezwa kupitia kwake kwa, kwa hivyo roho hii itafanya mambo haya wanaotaka mahusiano ya kibinadamu watakusanyika moja kwa moja kwake kwa, kwa hivyo sio wanaomtaka yesu kristo wanaotaka mahusiano mazuri je unaangalia msisitizo hapa wanaotafuta hili watakusanywa kwake iwe ni kutoka katika dini kubwa ama hapana kwa hivyo wanataka kujumuishwa kwa hivyo tuendelee wote wasioona tofauti kati ya dini au baina ya watu au taifa watakusanyika kwake je ume, umegundua hilo kwa hivyo ikiwa sitaona tofauti kati ya ukristo na ubudhi na nisione tofauti kati ya uhindi na ukristo basi nitakusanyika kwake ikiwanta kapoona kutokuwa na tofauti kati ya mataifa nitakusanyika kwake na wanaokubali roho hii ya kutojumuishwa na kutengwa watasimama na kila mtu atajua alicho je biblia inasemaje kuhusu jambo hili biblia inasema ondokeni kati yao na mkatengwe biblia inaomba tuwe na roho ya kutengwa umoja wa mataifa kwa asili yake haina uchaguzi ila tu kuomba kujumuishwa lakini ikiwa hawa watu wakuu nyuma ya pazia ni wanamashetani na waabudu shetani je haitakutisha je nani basi atakuwa kiongozi wa mambo hayo baadaye shetani basi shetani atakuwa ndio bosi yee ndiye atakuwa bwana mkubwa tatizo lililo lilipo tofauti hii wanaosema ondokeni mkatengwa watakuwa na tatizo na wanaosema tujumuishwa watakuwa huru jibu ni wazi hakika atakuja bila kukawia amani itakaporejeshwa ulimwengune wanataka wanataka tu kuwa na amani kidogo alibel anaelea matayarisho yanayotakikana ni dunia yenye amani lakini msingi wa amani hiyo ni kuelemisha watu kufikia utu wema itakayotufikisha kwa mahusiano mazuri ili kuwa na miangaza baina ya mataifa kwa lingine dini kwa dini kikundi na kwa lingine na watu kwa wengine kwa hivyo njia tu tutakayokuwa nayo jamii hii ni kuleta watu wote katika sehemu moja na kuwa kitu kimoja ni kusema kwamba ni kuachana tofauti watambue wanachama wa kikundi kipya cha watumishi na kuwatia nguvu mikononi watafute katika kila taifa na kuleta mawazo mengi na mitazamo kumbuka kwamba mara kwa mara mtatofautiana kwa una na njia lakini kwa kupenda wenzako utu wema na ibada kuanzisha uhusiano mwema mtakuwa katika kiwango kimoja naye aweza kukufundisha upendo huu sio kupenda mungu bali kupenda wanadamu kwa hivyo hapa wanaweza kufundisha mengi kwa hivyo sahau kuhusu tofauti zenu kuzeni bila kukoma kazi ya utu wema ili kila taifa liwe na wanaume na wanawake walioanzisha mahusiano mazuri kwa hivyo nguvu hizi lazima zitoke kwa mwanadamu ni kwa msingi huu ambapo mafundisho ya kristo yatainua mfumo wa undugu wa kibinadamu kwa mahusiano mazuri ya kibinadamu ili kuonyesha upendo wa mungu na hiyo ndio tunayosikia siku hizi katika ulimwengu wa sasa kitu ambacho tunachojua ni mahusiano mazuri na kukubali kila mtu na inaendelea tena na tena na tena lakini lakini kumwamini mungu kanuni za biblia tunaziacha gazeti la sheoisema siku inakuja ambapo maono ya umoja wa mataifa itaokoa dunia uhakika wa umoja wa mataifa itakapozaa matunda wakati pumzi ya kutokufa itakuwa hakika duniani na kiongozi wao mkuu ama kuhani mkuu wa umoja wa mataifa hcin anasema umoja wa mataifa ni njia ni njia kufikia umoja na ukuu mmoja ni kama mto iendayo katika chanzo chanzo hakika umoja wa mataifa ni jibu kwa mateso ya ulimwengu giza la dunia na ujinga duniani maono ya ndani ya umoja wa mataifa ni zawadi kuu na hivyo itapat, itapatikana dalie lama anasema katika mimbari ya mahusiano ya kimataifa kuna haja ya kushiriki majukumu siku hizi kuna kutegemeana na hatari ya watu kutenda wapendavyo wa imeongezeka lazima tujue kwamba sisi ni wanachama wa familia moja ndipo tutaleta amani na furaha kwa hivyo viongozi wote wa dunia wanasema mambo haya na umoja wa mataifa na ishara zake za matawi haya zamani ikizungupa uzunguka ulimwengu sio kitu tu bali ni namna za kipagana za zamani ambaye lusifer anataka kuirejesha ulimwengu ambayo tunayoishi sasa jinsi ambavyo tulivyoona nembo ya umoja wa mataifa inafanana na yawahiti ya zamani ambapo kulikuwapo na kichwa cha mungu jua na hapa tuna dunia pale una utando wa dunia ambayo inamwakilisha pia shetani ambaye inaizunguka dunia na baadaye kuna matawi ambayo inawakilisha miungu wa zamani na wote hawa wanakuja kwa pamoja na sisi ni dunia niyo sherehe ya miaka hamsini ya umoja wa mataifa ajenda za new age ilikuwa ni kumunganisha mungu na asili dechanin ndiye aliyefundisha huyu mwanzilishi wa falsafa ya umoja wa mataifa kwamba lazima tuwe mapanthesi na tuondoe tofauti kati ya wanawake na wanaume na tuwe na dini moja na mashirika yaliyoleta mambo haya ilikuwa ni moja wa mataifa baraza la mahusiano ya nje wa bilabaga gorbae na klabu ya rumi na waliweka katiba ambayo iliitwa katiba ya umoja wa ulimwengu kwa hivyo tuna katiba ya kimataifa na bila shaka ikiwa unataka kufanya jambo hili lazima ushawishi mifumo ya ulimwengu ya elimu na hivyo basi mawazo ya watu iweze kubadilisha kwa hivyo elimu ni kitu cha muhimu inatoka moja kwa moja na hizi si tetesi inatoka moja kwa moja katika tovuti hiyo dunia haitabadilika ikiwa hatutakuwa na elimu mpya huyu ni yuthan katibu huyu wa zamani alikuwa anasema si nzuri mambo haya aliyekuwa kiongozi Dr. chilson aliyekuwa wa umoja wa mataifa anasema ili kufanikisha serikali ya dunia ni muhimu kuondoa kutoka mawazo ya wa watu ubinafsi wao hiyo ni jambo la kushangaza uaminifu wa mila za familia iojina tisha mno sasa uzalendo wa kitaifa na mafundisho ya kidini kwa hivyo hawa ndio wanaosukuma umoja wa mataifa ambao ubinafsi lazima uondoke na kufanya kitu ambacho taifa linataka na taifa ni kubwa na wewe hauna sauti tena na lazima uache usalimu ubinafsi wako unajua kwamba kristo alituuma mawakala huru kila mmoja wetu kwamba mtu yoyote asimtumikie mtu mwingine ila tu mungu na ni mungu tu ambayo tunaweza kujisalimisha kwake kwa sababu yeye hana ubinafsi kamwe ambaye alionyesha alipokuja katika ulimwengu huu je ungependa kumtumikia shetani na kufungwa kwa magari yake na kufanya kazi zake nachukia hilo lakini bila shaka ili ufanye hivyo lazima uache ubinafsi wako hebu tuangalie huyu bwana anaitwa robert mllr alikuwa mwanafalsafa nab na mwanadiplomasia mkubwa na mtu mkubwa ni kiongozi wa chuo cha amani cha umoja wa mataifa yeye ndiyo anayejulikana aliyeanzisha mtaala wa ndani wa ulimwengu na anajulikana kama, kama baba wa elimu ya kimataifa kuna shule zake nyingi ambazo zinaanzishwa kila mwaka na mitaala ya kimataifa na alipokea tuzo ya unesco la amani na alitengeneza mwongozo wa vyombo vya habari duniani unachokiona katika televisheni yenu sio kitu ambacho nafaa kuiona ni kitu ambacho lazima ukiona utumishi wa umo na mwongozo wa kiulimwengu na ufahamu wa kimataifa na mwongozo wa sanaa na utamaduni kwa hivyo namna yako ya mawazo lazima ibadilishwe mambo mengi haya ni watu wachawi wanazungumza alisema mwenyewe wa, anasema ama anafuata mula pia ni mwandishi wa mitaala ya dunia anasema nini kila kitu nakisema hapa ni nukuu watoto wetu waelekezwa kwa uraia wa kimataifa imani ya kidunia maadili ya ujamaa na mawazo ya pamoja ambayo ni hitaji kwa wafanyakazi wa karne ya shina moja watoto wenu lazima wafundishwe tena tunaishi katika ulimwengu hatari robert muller anasema anaandikaje kuhusu mitaala ya ulimwengu anasema mtaala wa kimsingi ya dunia inawezekana kuonekana ndoto leo hadi kufikia mwishoni mwaka wa elfu mbili je tumepita hiyo itakuwa ni ya uhakika inasemaje pale kwa mashule yote duniani naamini kwamba nimekuwa katika mfumo wa elimu niliachana na mfumo huu mwezi mmoja uliopita na nilichokiona kwa miaka mitatu michache iliyopita mabadiliko yanatisha mno yanatisha ni mambo ambayo yanasubiri ulimwengu huu na mungu atusaidie tumeangalia falsafa msingi wake ni alisebeli na mtaala huu wa kimataifa hii ni tovuti hiyo mafundisho yayo ni nini yaani dunia yetu kama kwetu sehemu katika ulimwengu huu mabadiliko familia ya ubinadamu miujiza ya ubinafsi kuratibu utekelezaji wa dunia ambaye tupo wote shule za robert mula na wanafundisha nini wanafundisha kwa mfano, kwa mfano taasisi ya sherman na wana ishara hizi za kichawi kwa mambo ambayo wanajifundisha elusis jicho la kuona saikolojia ya kibinadamu na hii ni moja ya shule ya robert muller kuna franco msimamizi wa kishamani mjuzi mduara mtakatifu mwandishi wa kufundwa na ujuzi wa kishama anazungumzia miongozo ya ndani anasema utendakazi hutoa zana kwa ajili ya safari katika vipimo vya furaha zaidi ya muda kawaida mpango huu ni pamoja na safari ya kishamaniki ngoma sherehe za kugawanya upatikanaji wa roho mahusiano na mwongozo wa kiroho ni uchawi wa ndani inakatazwa katika biblia ni posa biblia sio sehemu ya shirika hili robert anasema katika kiwango cha dunia umoja wa mataifa imechukua hatua ya kimataifa chakula kilimo kuna mpango wa chakula duniani mpango wa afya duniani mpango wa masomo mpango wa ajira duniani mpango wa viwanda duniani na wameweka kila kitu katika mshono mmoja kuna shirika lingine ambayo ni muhimu ni unesco na hebu tuangalie unesco shirika dogo la umoja wa mataifa julian Huxley ni mkurugenzi wa zamani wa unesco alikuwa ni mwanabinadamu alikuwa ni mwanafilosofia asiamini mungu alikuwa mkomunisti na alikuwa mwanachama wa kikomunisti ya uingereza mratifu wa manifesto ya kibinadamu alikuwa mwanachama wa scalandbo huyu Archibald Macleish aliandika katiba ya unesco na alikuwa mwanailuminati jisi ambavyo tulivyoona katika hotuba ya siri kuhusu vikundi vya siri kwa hivyo Freemason walisaidia kuleta shirika hili na maclish aliweza kuunganishwa na umoja wa dunia kuna huyu nibor ambaye alikuwa mwanzilishi mwenza na aliweza kutia saini e e inamaanisha nini iliyotoka mwaka wa 69 end na kuichapisha katika new york times time ni nini awa ni waanzilishi ni msimamo wa wak kwamba huduma za uzazi lazima ipatikane kwa wote ikiwa ni pamoja na watoto ambao wanapaswa kufaidi haki sawa ya kupata huduma hizi mpango wa huduma za uzazi kwa wengine kama wingi msimamo wa kwamba matumizi ya vifaa vya vyombo vya ngono wazi inaweza kutumika kwa mahitaji muhimu katika maisha ya watu wengine hawa ni watu wakuu katika umoja mataifa ndiposa siku hizi inalazimishwa hata katika shule ya watoto kuweza kufundisha ngono moja kwa moja ati kwa kuzuia magonjwa kwa maneno machafu mno ambayo lazima yafanywe katika vyoo vyetu vi, tunatoa shahada heshima kwa wale ambao wanafanya mambo machafu katika mimbari Huxley aliyekuwa mwenyekiti alisema katika mpango wake wa elimu unesco inafaa itie mkazo haja ya ulimwengu mmoja wa kisiasa na kufahamisha watu wote na madhara ya uhamisho wa kweli uhuru kamili kwa hivyo hawa watu wako pamoja unesco inasema kama unesco itashambuliwa kwa misingi ya kwamba inasaidia kuandaa watu duniani kwa serikali ya dunia basi ni kosa kupasua mbarika kwa kauli ya kuomba msamaha na kukataa hebu tuseme kweli kazi ya unesco ni kusaidia kujenga na kukusa mambo ya uraia wa dunia tunapokabiliwa na mashtaka hayo hebu kwa njia zote tuyokubali kutoka darini hivyo ndivyo unesco inavyosema kwa hivyo hawakatai jambo hapa hapay alipokuwa kiongozi walitengeneza mwongozo kwa ajili ya walimu ningependa wazazi wa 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 makini hapa mtoto hapa yeyote mtoto aweze kuwa makini je lengo la kitabu hicho cha umoja wa mataifa inasemaje anawakumbusha kuwa uharibifu wa upendo wa mtoto kwa nchi na uzalendo ni hatua ya kwanza katika elimu ya mtoto kwa uraia wa dunia hebu tuangalie nini wanasema nini hawa watu katika ukurasa huo katika wakwanza katika darasa la watoto chini ya miaka kumi na mitatu kabla ya mtoto ajaingia shuleni akili yake tayari imetiwa alama na mara nyingi ni za kumdhuru na mvuto wa mapema patikanayo kwanza nyumbani jambo hili linashangaza kwa hivyo jambo hili lazima libadilishwe nani anayeweka mawazo hayo kwa mtoto ni wazazi lazima hilo libadilishwa kwa hivyo lengo la unesco ni kubadilisha mafikara ya watoto kuyabadilisha dhidi ya maadili ya tabia nzuri ambayo wazazi wamefundisha watoto wake ni kuvunja amri ya tano inayosema kwamba waheshimu wazazi wako ili uweze kuwa na muda mrefu wa kuishi ni kuvunja amri ya tano katika inasema kwamba chekecheza shule za watoto ina sehemu muhimu katika elimu ya mtoto si tu wanaweza kusaidisha makosa mengi ya mafunzo ya nyumbani lakini pia kuandaa mtoto kwa ajili ya wanachama kwa umri wa miaka saba katika kundi la umri wake mwenyewe na tabia sifa ya kwanza tambuzi ya kijamii ambayo yeye lazima afikie kwa hivyo hapa serikali za dunia zinasema lazima uwatume watoto wenu shuleni mapema unajua hivyo kwamba serikali zinasema hivyo na uko uingereza kwa mfano walitoa sheria mwaka huu mwaka huu je unajua ni mwaka gani watoto wanaenda shuleni kuanzia sasa na kuendelea ni miaka mitatu miaka mitatu miaka mitatu lazima umtume mtoto wako katika shule zachekechea na wamama wa wanapenda kwa sababu hawatawalea watoto lakini nani anayeongoza fikira za watoto wenu ni hawa wabudu mashetani ukurasa wa 58 nasema kwamba kama tulivyosema mara nyingi familia huathiri mtoto na utaifa uliokithiri kwa kutumia njia iliyoelezwa mapema kupambana na mitazamo ya familia utaifa sio shida yao shida yao kubwa ni dini, ni dini. katika ukurasa wa 11 kwa maoni yetu historia na kijiografia nafaa kufundishwa katika umri huu kama historia na kijiografia kimataifa utafiti wa kihistoria huffufua tatizo ya thamani ambayo ni bora kuairishwa hadi mwanafunzi ni huru kutokana na chuki za uzalendo ambayo kwa sasa inazunguka fundisho ya historia jambo baya mno kwa sababu ukuu wa dini na ukristo utadhofishwa shirika lingine linakuja inaidwa id na wanaendekeza wana wanakuza afya ya mazingira na ustawi je umesikia mambo ya mazingira siku hizi lazima tupate muungano hapa kwa sababu francis kuhusiana na asili papa yohana wa pili alimteua mte, kuwa mtakatifu mlinzi wa mazingira huyu mtakatifu alikuwa mshirika alikuwa mshiriki wa chumba na Ignatius loyola ni katika siku hiyo ya mtakatifu francis ndipo anapoenda katika kanisa ya mtakatifu yohana ili kuenza ku wabariki wanyama robert mller aliyekuwa katibu mwandamizi anatangaza kwamba francis ndiye mlinzi wa umoja wa mataifa papa anafanya hivyo umoja wa mataifa unafuata nani aliyeongoza hapa papa yuko pale unaweza mwabudu na ukitaka unaweza kataa alianzisha shirika la uraia wa ulimwengu pamoja na mwana kizazi kipya ronald i hapa ni mtu wa juu katika umoja wa mataifa ambaye ilikuwa ni shirika la kimataifa iliyojitoa kuandaa watu kwa ajili ya utamaduni mpya hebu tuende Donald Donald amekuwa akijihusisha kikamilifu nafih je umepata kiunganishi umoja wa mataifa huyu yuthan katibu mkuu donald King na Finhon huko scotland aliweza kuandika katika gazeti la dunia moja makundi ya new age yanaelekeza nguvu na kuingia hatua mpya hatua ya kidunia yamekomaa ya kutosha kuanza kubeba baadhi ya mizigo ya wanadamu kueneza maadili ya wanakizazi kipya kama chachu ya umoja katika mkate wa kibinadamu labda kiungo muhimu kwa ajili ya kuibuka kwa mafanikio hayo tuangalie finhom inasema nini angalia moto wa Lucifer pale nembo yao wanatumia ishara za kimashetani wanatumia maua yolote wanatumia mungu wa kawaida mungu wa kibinadamu wanasema nini wanasema kwamba mungu alizungumza na sisi na sisi ni mungu hebu tuwaulize huyu ni david spangler kitabu chake parent as mystic, mystic as parent mzazi kama mchawi, mchawi kama mzazi hivyo ndivyo elimu yenu itakuwa spangler alikuwa mkurugenzi msaidizi na msemaji wa findhon pale scotland hivyo ndivyo anavyoonekana anasema ningi anasemaje knuhusu kristo mwanga wa lucifer haiwezi kuonekana kwa njia ya giza kwa njia ya kukataliwa mwanga wa kweli wa kiumbe hiki kubwa yaweze kutambuliwa wakati macho ya mtu mwenyewe yaweze kuona mwanga wa kristo mwanga wa jua la ndaniusif anafanya kazi ndani ya kila mmoja wetu ili atuletee kwa uzima na tunapohama kuingia katika kizazi kipya ambayo ni kizazi cha uzima mtu wanapenda kwamba neno la uzima kila mmoja wetu kwa namna fulani aletwa kwa uhakika uitwayo kufundwa kwa lusiferi mlango ambaye lazima kila mtu aupitie katika uwepo wa mwanga wake wa uzima lusifa anakuja kutupa zawadi ya mwisho wa uzima kwa hivyo watu hawa wanamwabudu nani wanamwabudu lusifa moja kwa moja lusifa huandaa mtu katika njia zote kwa uzoefu wa, uto, wa utoto na kristo huandaa mtu kwa ajili ya uzoefu wa mungu lakini mwanga ituonyesha uwepo wa kristo mwango inayotuonyesha njia ya kristo inatokana na Lucifer. yeye ni mwanga na yeye ndiyo nyota ya asubuhi kwa sababu mwangaza wake ndio unaoleta mwanga kwa wanadamu huyu ni david Spangler. anasema hivyo moja kwa moja anaandika tunaweza kuchukua maandiko yote na mafundisho yote na mbao zote za sheria zote na mashmal zote na kufurahia kwa kuchoma kwa sababu wanastahili shudhani kwamba wanapenda biblia hawa watu wala sheria za mungu hawa ndio waendekezaji wakuu wa umoja wa mataifa wana wanasubiri muda mwingine wa uchumi tunathibitisha kwamba uchumi wa mataifa yote imefumwa kwa mtandao na kikundi mpango mpya wa kiuchumi wa kimataifa utu wema wa kimataifa ulisema hivyo sisi wanachama wa umoja wa mataifa tunatangaza uamuzi wetu kufanya kazi haraka kwa kuanzishwa kwa utaratibu mpya wa kiuchumi na kimataifa dunia nzima itaweza kuongozwa kwa kila nyanja na watu hawa mabadiliko ya kamili katika mifumo ya kifedha na kiuchumi duniani ni muhimu benjamin crim alisema hivyo kwa hivyo umoja wa mataifa ulisema mpango mpya wa kiuchumi duniani na hivyo basi tuna mambo haya yote yakifanyika baki bminist fula anasema usinipe kazi nyingine yoyote hebu niruhusu kuwa kiongozi wa mamlaka ya chakula duniani na nitamfanya kila mtu awe miguuni mwangu watatumia chakula kuleta mvutano ili kufanya kila mtu akubali benjamin crasema wanaviwanda wana uchumi watawala wenye uzoefu mkubwa na mafanikio kwa kwakiharikia ambayo ni makundi ya mapepo yanaanza mpango na mikakati ambayo yatatatua matatizo ya ugawaji wa dunia kukiwepo utashi wa kisiasa ili kuyatekeleza hivyo ni kusema wataka anza kuiba kutoka walio navyo na kuwapa wengine matrea mwenyewe huyu kristo wa kizazi kipya umoja wa mataifa ni tumaini kula dunia katika mahusiano yake tunaweza kuona demokrasia kubwa ishara ya mapenzi ya mungu kwa itwayo nia njema kwa ujio wa kristo ukarimu huo utaleta watu wote na mataifa yote katika uhusiano sahihi na kujenga mazingira muhimu kwa ajili ya kujieleza itakayoleta ustaarabu ijayo katika biashara hii kubwa ya umoja wa mataifa itakuwa na jukumu kubwa kumbuka kwamba inasema zile pemba kumbu lizoziona ni wafalme kumi ambao baada wajapokea ufano lakini kwa saa moja watapokea uwezo kama mfalme na wanalengo moja na watampa mnyama yule mamlango yao na watafanya vita na mwana konde, kondo kumbuka kwamba sehemu zile kumi klabu ya rumi iligawanya dunia kwa sehemu kumi na na kuleta katiba mpya na tuna ustarabu huu mpya na ilifanyika katika hoteli ya fairmont na pale fa san francisco inasema kwamba tunaona kuzaliwa ustaarabu wa kwanza wa kimataifa kihistoria kwa wakati mpango wa kimataifa kenda 95 na baadaye pale tunaona walikuwa tayari caa nato m15 m wote wana ishara za kimashetani komisheni ya trilateral 666 iko katika federal reserve sss ilikuwa herufi ya sita ya kigiriki sub F ni herufi ya sita ya alfabeti zetu 666 na je dini za dunia hii hii ndio sasa mambo sasa ikiwa tutaelewa jambo hili kwa sababu ili ndilo ngome ya mambo yatakayofanyika ni jambo lisiloweza kuhepukika kwamba umoja wa mataifa itachukua mwelekeo wa kiroho huyu ni robert robrt anasema hivyo huyu ni mtu mkubwa katika elimu na vyombo vya habari na chuo kikuu na mambo haya yote anaandika kuna bango maarufu ambayo inaonyesha kristo akigonga katika jengo la umoja wa mataifa akitaka kuingia akilini mwangu tafakari kama kungekuwa na mchora bora wa umoja wa mataifa ambayo itakuwa mwili wa kristo je kristo asemi kwamba ufalme wake sio ulimwengu huu kwa hivyo huyu ni ufalme mwingine na huyu kristo huyu ni mtofauti na yesu kristo na baadaye anasema papa Yohane paulo wa pili alisema tulikuwa waashi na mafundi wa kanisa kuu ambayo hatapata kama kuona uzuri wake ukimalizika hiyo ni lugha ya kimasoni ambayo papa yohana wa pili anazungumzia kazi hii ya urembo inajumuisha hali ya wanadamu katika sayari ni moja ya kurasa ya ajabu ya mageuzi itachukua ujasiri wa wanahistoria wa baadaye kuandika yaliyofanyika katika kipengee cha tatu cha karne na kuelewa maana halisi ya umoja wa mataifa hakuna nguvu za kibinadamu itakayoangamiza umoja wa mataifa kwa sababu umoja wa mataifa si jengo tu wala wazo tu iliyojengwa na binadamu huyu ni robert mller akizungumza huyu ni alikuwa katibu wa umoja wa mataifa nani aliyefanya mambo hayo kama sio mungu tunajua kiongozi ni nani ni Lucifer mwenyewe umoja wa mataifa ni maono ya aliye mkuu maneno ya kimasoni hayo inayoangaza kwa utaratibu na polepole pole. maneno mengi wanayotumia ujinga usiku wa maisha yetu ya kibinadamu mafanikio yake na maendeleo makuu ya umoja wa mataifa itakuwa hakika katika saa atakayochagua huyu mkuu atapiga kengele ya ushindi hapa duniani kwa njia ya upendo kupitia moyo wa huduma wa umoja wa mataifa jambo kubwa hili atapiga kengele ya ushindi wake asante robert je unasema nii kuhusu jambo hili chagua kujitia wazi kwa uwezo wa wanadamu kwa umilele wa utu wetu wa ndani na utakuwa ulimwengu mwishowe utakuwa hakika mungu wa binafsi navutiwa sana na mafundisho muhimu ya kristo na manabii wakubwa na waonaji wote naamini kwamba walio na mwanzo wakuwa hakika katika sayari na kwamba ubinadamu inapanda au kujigeuzi kufikia kile ambacho waonaji hawa waliona mambo yanabadilika Tuna tunabadilika dini kubwa duniani wanachokitaka ni kimoja je ni kweli licha ya kwamba yalizaliwa katika maeneo tofauti katika sayari kinachotakikana duniani ni kuungana kutafuta ufafanuzi wa ulimwengu au amri za mungu ambayo yafaa kuongoza maisha na tabia ya sayari muungano wa imani zote katika mfumo mpya wa dini na taasisi itakuwa karibu sana na moyo wa kristo jambo la kushangaza imani amani haitawezekana huyu ni robert Mula akizungumza kabla ya kudhibithi watu wenye msimamo mkali kupitia dini iliyoungana inayokiri imani kwa dini ya kimataifa na afya ya ulimwengu msimamo mkali lazima uthibithiwe hebu tuanzie islamu je watafikia wapi mwisho watafikia ukristo dini mpya ya kimataifa lazima msingi wake uwe kweli iliyosimama mtihani wa vizazi yanazidi kuchukua umbo katika mawazo ya binadamu na umoja wa mataifa unayoyapigania ndoto yangu kuu anaandika robert muller ni kupata muungano kubwa kati ya dini zote kuu na umoja wa mataifa jambo la kushangaza hatutakuwa na utofauti kati ya kanisa hili la kimataifa na loji takatifu ya wafrimason na watu wa ndani wa vyama vya siri huyu ni yale seveli aliyesema hivyo anasema hiyo ndio falsafa yao kwa hivyo wako pale ufrn uibada ya mashetani hiyo ndio ufalme wanaojenga juni 95 katika mkutano wa madhehebu iliyofanyika pale san franciscos kwa lengo la kuunganisha dini ya ulimwengu kuwa shirika la kimataifa dini zilizounganishwa itakayoitwa uro itakuwa ya kimataifa shirika baadi ya madhehebu iliyoundwa kufuatana na mashirika wenza wa umoja wa mataifa na anasema hivyo uro ilizindua katiba yake juni kenda 197, taasisi lazima ikamilike kufikia juni 2000 na kuanza kazi yake kimataifa mwaka a e je hiyo ni muda kiasi gani hiyo hiyo yamefika kabisa shirikiana kwa ukaribu na umoja wa mataifa na mashirika yake yanayosaidia umoja wa mataifa kisiasa na kidiplomasia katika mkutano w baida ya madhehebu askofu wa kianglikana, william wlliam alitoa changamto kwa ustarabu wa kisiasa tunasimama karibu sana na mfumo mpya wa mambo ulimwenguni itakayofafanuliwa na kuongezeka kwa migoroo na vurugu ama ukuaji wa ushirikiano itakayotoa mwito kwa wanadamu kufanya kazi bila ubaguzi na tofauti za kidini kutumikia uzuri wa ule mkuu je unaona tunaelekea wapi robert mllr akiandika katika gazeti ya i Dish, usijali kama dini zote zitajiunga na shirika la kidini la kimataifa mataifa mengi hayakujiunga na umoja wa mataifa hapo mwanzoni lakini baadaye wakaju tamaamuzi yao na kufanya kwa bidii kujiunga nayo ni sawasawa na jamii ya uropa na ndivyo kutakuwa na dini za ulimwengu zitakazokataa kujiunga na yeye atakayekataa atajuta hivi karibuni jambo kushangaza. jambo la kushangaza tunaelekea wapi sasa hivi karibuni watajuta huyu bwana hapa anaitwa joseph Reed, alikuwa ni katibu mwandamizi wa umoja wa mataifa na hapa nazungumza mbele ya mkutano wa, wa Adventista wa sabato na atawaambia nini nani atakuwa kiongozi hebu tumsikilize natoa ombi hili kwa sababu moja wa mataifa ni shira, shirika lenu na shirika letu la kimataifa umoja wa mataifa yenu wajumbe kumbukeni kuwa umoja wa mataifa ndio chombo tu tulicho nacho kwa ushirikiano baina ya mataifa ni taasisi pekee yake inayoendeleza maendeleo umoja wa mataifa ni chombo pekee inayolinda haki za kibinadamu umoja wa mataifa ni mfumo wa pamoja wa kutia nguvu sheria za kimataifa kazi ya umoja wa mataifa wanachama ni muhimu kufanya maisha ya sayari hii kuwa mazuri kazi ya umoja wa mataifa ni muhimu zaidi kwa kuleta maisha mazuri katika ulimwengu huu hiyo inashangazwa kwamba umoja wa mataifa ni, ni shirika lenu ni kikundi pekee kwa hili na hili na hiyo sio hotuba aliyeandika alisoma kutoka kwa kofi anan aliyekuwa katibu mkuu wa umoja wa mataifa ina tatizo sitaki kuwa sehemu ya kikundi cha kishetani sitaki kuwa miongoni mwao mimi binafsi mila za kichawi za zamani katika madhehemu za zamani zinazohusiana na zile za kipagani mazoea ya kutafakari mbinu za kuleta taswiro mazoea ya kupumua yanaletwa katika himaya ya kiroho juu ya hili viongozi wa kidini kama vile papa na dalailama wanakubaliana nalo hiyo ni gazeti hiyo ya kedaa dini ya kumfaa kila mtu lengo litakuwa utu wema angalia ni kikundi cha, cha un iliyoanzishwa na watu wa juu sana makanisa na dini zote duniani lazima zionyeshe umoja katika vipengee vyao vyote vya, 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 vya kweli itakayokuwa jukwaa la kimataifa ambayo binadamu wote watatii jukwaa hili linajumuisha kweli kwamba binadamu wote ni mungu asante sana Je, tunaweza fanya hilo ndio ama hapana sidhani kweli kwamba mageuzi yanaongoza ukuaji wa binadamu siamini jambo hilo kwamba wanadamu ni mungu na kuamini mageuzi ukweli wa milele na kutokufa kwa nafsi inayotoka kwa uungu iini kuzaliwa upya tena na tena biblia inafundisha kwamba hakuna jambo kwamba kuzaliwa tena kwa sababu imechaguliwa kwa watu kukufa kwanza ayani yametoka moja kwa moja kutoka kwa nukuu zao kutayarisha watu kwa utu wema itakayotakikana kuleta tabia mpya vigezo vipya na mitazamo mipya huandaa kwa kuja kwa mwalimu mkuu hitaji la new world order na kuunda upya muundo wa kijamii sitaki jambo lote kuhusu jambo hili sitaki husiano wote alisebeli anaandika kanuni za zamani sawa na theolojia ya zamani na tafsiri ya zamani yanaonekana kuwa ya kutosha kukidhi hitaji ya kisasa ya mwanadamu hayatoshi kanisa la sasa ni kaburi la kristo na jiwe la theolojia limesukumwa katika mlango wa kaburi huo kwa hivyo yesu na thiolojia yake lazima tuipigie kwa heri anaandika siku zinakuja ambapo watu watagundua kwamba dini zote zinatoka kwa mwanzo mmoja na wote wataungana kuanzisha dini la kimataifa hakutakuwa tena na mkristo myahudi au mataifa lakini mwili mmoja ya waumini waliotoka katika dini zote za kisasa inaonekana kama nzuri lakini itakuwa dini ya nani watakubali kweli sawa sio kama dhana ya kithiolojia lakini inayofaa kwa maisha ya kiroho watasimama katika jukwaa moja kama ndugu watatambua undugu wa kiungu na watatafuta kuungana na mpango wa kimbingu dini hiyo ya kimataifa sio ndoto tu lakini kinachofanyika sasa gazeti hilo ya 9 haya ni mashiriki ya umoja mataifa kwa hivyo bila shaka dunia inaenda kufikishwa katika sehemu ya kuunganishwa na kutakuwa na watu ambao wataleta roho hii ya kutenganishwa je unaiangalia hilo na baadaye kutakuwako na mgogoro na robert mle anasema wale ambao watakubaliana na jambo hili hivi karibuni watajuta kwa hivyo tunaenda kwa mgongano na malengo na juhudi za umoja wa mataifa italeta matunda na kanisa mpya ya mungu iliyokusanywa kutoka katika kila dini na vikundi vya imani kwa hivyo kanisa mpya la mungu sitaki kuwa sehemu ya kanisa hili N inaniletea kitefutefu mula akiandika tunatumai papa atakuja kabla ya mwaka elfu mbili katika umoja wa mataifa kuzungumza kwa niaba ya dini na imani zote za ulimwengu huu na kuipa ulimwengu mtazamo wa kidini jinsi ambavyo milenia ya tatu itakuwa milenia kiroho milenia itakayoleta umoja na ushirikiano wa wanadamu nani atakuwa mnenaji huyu nani atakuwa mnenaji atakuwa ni papa atakuwa... Kiku, watakuja pamoja ufunuo itakuwa wazi hivyo ndivyo biblia ilivyosema badala ya kukata tamaa na kuhuzunika ni bora tuinue macho yetu juu na kuanza kufurahia kwa sababu tunaenda nyumbani hivi karibuni dini zote ulimwenguni ziongeze harakati za kuungana na kutambua umoja wa utofauti wa imani dini lazima zishirikieni kuleta ulimwano mpia wa siri ya kimaisha na nafasi yetu katika ulimwengu dini langu ni sahihi au sio sahihi taifa langu liko sahihi au la lazima iachwe milele katika kizazi hiki cha ulimwengu mruhusiu kusema kwamba yesu ndiyo njia pekee hiyo lazima iachwe milele sitaacha hili na kataa na pale tulikuwako na mkutano huu papa alikuja katika umoja wa mataifa na wakaja katika sherehe hizi za mazoezi na wakaja na mpango wa iliyo iliyofadhiliwa na ted tana na dunia nzima ikaungana katika dini mpya katika umoja wa mataifa naliona moja ya vichwa vyake kama kimetiwa jeraha la mauti na jeraha lake likapona na ulimwengu wote ukamfuata joshua 24:15 nasema na kama mkiona ni vibaya kumtumikia bwana chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia kama ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mtu au miungu ya waamori ambayo ardhi mwaka lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia bwana hiyo ndio tu, uamuzi lazima tufanye lakini uchungu ni kwamba sifanyi mambo haya mwenye nayasoma tu nayasoma kutoka hapa ukutani sijayatunga mambo haya sijayatunga kamwe kwa hivyo tunafikia wakati wa mgogoro mkubwa lakini katika hotuba zinazokuja tutaangalia upande ule mwingine tumechoka na upande huu nimechoka lakini tunataka kuona mungu ana nini anajibu nini kwa mpango wa shetani na hivyo basi nimetoa kadi ndogo hapa na kuna swali pale naanza kuona kwamba vita hivi si vya kisiasa je uliona hilo jioni ya leo sio ya kisiasa lakini ni ya kisiasa na ya kidini wanataka utii na akili yako naona kwamba shetani ameweka dunia nzima kana, hata ikiwezekana hata watakatifu waweze kudanganywa kwa mbinu zake na kwa neema za mungu sitaki kuwa miongoni mwa wanenaodanganywa naona kwamba ni zaidi ya kujua tatizo naona kwamba lazima nifanye jitihada za kutafuta kweli na kusimama bila kudanganywa ni njia pekee ambayo tunaweza pata neno la mungu ni njia gani ni njia ya neno la mungu biblia ikiwa mungu hakutupa biblia tungeweza kupotea na tusio na tumaini tunashukuru mungu alitupa biblia je tutafanyia nini biblia tusingejua tunaenda wapi hakuna jambo lingeweza kuonekana kila mtu angefurahi kuingia katika gari hii nataka kujua jinsi yesu atakuwa mshindi katika vita hivi tulichoona ni shetani akijenga ufalme wake hivyo ndivyo kitabu cha ufunuo kilivyosema nataka kujua zaidi na nataka kuja katika hotuba zijazo kwa sababu hapa ndipo mpango wa mungu wa kwenda kinyume na haya yatajadiliwa na tutarudia biblia na tunataka kugundua mungu ametuwekea nini na ikiwa ningekuwa na nguvu ningependa uinue mkono wako nani anaona kwamba yesu kristo anaondolewa kutoka katika mipango ya ulimwengu huu nana naona jambo hilo kwa hivyo kuna mashambulizi kwa yesu kristo na tumeshikwa katikati ya vita hivi tumeshikwa katikati ya vita hivi na je tunatumaini gani la kubadilisha mambo haya hatuna tumaini lolote hatuna tumaini lolote ukiwa kwamba utabadilisha jambo hili sahau hatuna tumaini nani aliye tumaini letu yesu kristo yeye ndiye tumaini letu bila yeye sisi sio si, si, kitu ndiposo simama hapa leo kwa sababu najua kwamba hakuna chochoche anaweza kifanya lakini anaweza nisaidia kufanya kitu na ameweza kuniwezesha kusimama hapa ili kuzungumza mambo yote yanawezekana je unajua kwamba nimeweza kutoa hotuba katika ukumbi wa kimasoni ndiyo mambo yote yawezekana inashangaza